ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات، وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. جانا تليشيا katika aya ya 22. Kwa maana hiyo tunaondokea kwenye aya ya 23 leo, kwa kuunganisha maneno ya aya tulizomalizia na tunazoondokea nazo leo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kuhusu kupotea kwa watu wa kitabu kuwa hakukuja kwa bahati mbaya au kwa ujinga. Kupotea kwao ni kwa makusudi, ni kwa sababu ya kutokuridhika tu na maamuzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu amempa anayemtaka yeye utume kinyume na ridhaa zao. Na kwa sababu hawakuridhika watu wa kitabu na maamuzi ya Mwenyezi Mungu ya kumpa anayemtaka yeye utume, basi wao hawakukaa hivi hivi, si kwamba kukufuru imetosha, wanafanya na vitimbi vya makusudi dhidi ya dini ya Mwenyezi Mungu na wale wanaoifuata dini. Kwa hiyo aya tulizosoma jana, tukianza na aya 21, Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna alladhina yakfuruna bi ayati llahi, hakika ya watu ambao wanazikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Wayaktuluna nabiyina bighairi haqqin, wakawa na tabia ya kuwaua manabii pasi na haki ya kustahiki kuwawa. Wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nasi, na wakawa wanawaua wale wanaoamrisha wema katika watu wanaosimamia dini. Fabashirhum biadhabin alim, wabashirie watu hao kuwa watapata adhabu yenye machungu makubwa. Kwamba ni watu wao wenyewe wameamua kukufuru, na baada ya kukufuru chuki yao wanaimaliza kwa wale watakaokubali kumfuata Mwenyezi Mungu na kufuata hizo aya zilizoteremshwa. Kwa hiyo wanawaua manabii ambao ndo waliotumwa na Mwenyezi Mungu, wanawaua na watu wanaosimamia dini wanaowafuata hao manabii. Kwa hiyo Allah anasema na yeye atamaliza hasira zake siku ya kuja kukutana nao, atawapa adhabu yenye machungu. Ulaika alladhina, hao ni watu ambao habitat a'maluhum, amali zao hizo wanazoona ni njema wanafanya, Allah ameziondolea malipo, zimeporomoka thawabu za mema wanayoyafanya. Wanajitahidi Mayahudi kuabudu na wanajitahidi Wakristo kuabudu, wanahimizana sana ucha Mungu, wamtii Bwana, wafanye nini, lakini Allah hana habari na dini yao kwa sababu tu ya kukataa ukweli uliokuja kutoka kwake. Ulaika, watu hao, alladhina ni watu ambao habitat a'maluhum, yameanguka malipo ya amali zao, fi dunia wal akhira, duniani hayana thamani na akhira hayana malipo. Wama lahum min nasirin, na hawatopata yoyote wa kuwanusuru. Leo wapo duniani wanastarehe,
dunia imewapa uso, wanaishi kwa furaha, lakini wakirudi katika maisha yajayo Allah atawaadhibu, na atakapowahukumu kuwaadhibu hatopatikana yoyote wa kuwanusuru na adhabu inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukiondokea kwenye aya 23, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi, bado wanazungumzwa hao watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Alam tara, hujawaona, ila alladhina, wale watu ambao utu nasiban minal kitabi, wamepewa sehemu tu ya kitabu. Yudauna ila kitabi Allahi liyahkuma bainahum, watu hawa wanaitwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ili kiwahukumu baina yao. Thumma yatawalla fariqun minhum, halafu wanapuuza wengi kati yao. Wahum mu'ridun, haliyakuwa hii haki wanayoitiwa kwayo wanaipa mgongo. Dhalika, wanafanya hivyo biannahum qalu, kwa sababu wamejipa moyo na matumaini wakasema lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, inawezekana tukaadhibiwa kwa kosa la kutomkubali Muhammad. Tunakiri hili ni kosa, lakini sisi hatukubaliani naye, na inawezekana tukaadhibiwa kwa kosa la kukifuata kitabu tulichokuwa tunakisubiri, na Allah hatoridhika na sisi kuleta kitabu tukakikataa. Lakini kosa la kumkataa mtume huyu na kitabu chake sio kubwa sana. Ikiwa tutaadhibiwa kwa kosa hilo ni siku kidogo tu, alafu madam sisi tunacho kitabu chetu na tuna mtume wetu, tutapata rehma ya Mwenyezi Mungu na tutaenda peponi. Kwa hiyo ni wenyewe tu wamekaa wakajipangia, na wale wakubwa wanaosimamia dini zao ndivyo wanavyowalea hivi watu wao. Madam bwana yunawe utarithi ufalme wa mbinguni, wanarithishana kabla mwenyewe hajafa. Dhalika bi annahum qalu, hii ni kwa sababu hawa watu wanasema katika nafsi zao, midomo yao, mahubiri yao, wanasema lan tamassana an-naru, hautotupata moto sisi hata tukiadhibiwa kwa kosa tulilofanya. Adhabu yenyewe haitokuwa kubwa, si ya muda mrefu. Lan tamassana an-naru, hautotugusa sisi moto, illa ayyaman ma'dudatin, isipokuwa ni siku kidogo tu, alafu tutatoka. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, na yakawadanganya kwenye dini yao yale mambo waliojizulia wenyewe, hayakutoka kwa Mungu wala hayakutokana na mtume yoyote. Kuna mambo ya kuzua yameingizwa katika dini hizo kwenye vitabu hivyo, kama ambavyo hata na sisi kwenye dini yetu yamo mengi wajanja wamezua wakasingizia ya Mungu wala si ya Mungu. Kwa hiyo watu hujipa moyo kwa yale walioamini, na wakawa wanayadumisha kuyafanya kwa bidii, wakawa na matumaini kwamba Mungu atayakubali madam ni mazuri. Wamebuni ndiyo watu, lakini mazuri mbona? Kwa hiyo madam mazuri, hata Mungu mwenyewe atayakubali. Kwa hiyo watu kama hawa na maamuzi wanayoyafanya, dhulma wanayoifanya, kesha wanajipa moyo. Wanajipa moyo kwa sababu ya maneno walioyazua wazee wao. Wanasema sisi hata tukiadhibiwa hautotugusa moto ila siku chache tu, halafu tutatolewa na tupate rehema za Mungu. Wagharrahum fi dinihim, na yanawadanganya ndani ya dini yao, ma kanu yaftarun, yale mambo walioyazua. Wameyazua wakubwa wao, halafu wanawasomesha hivyo waumini wao na wafuasi wao. Kwa hiyo wanachokiamini wafuasi wanahakikisha ni kweli madam kinatoka kwa wakubwa wao, kumbe ni uzushi wala kwa Mungu hakijulikani. Fakaifa idha jama'nahum liyaumin la raiba fihi, itakuwaje basi tutakapokuja kuwakusanya watu wote hawa pahala pamoja kwenye siku ambayo haina shaka kutokea kwake, siku ya kiyama. Wakawepo watu hawa mbele ya Mwenyezi Mungu na muda wao wa kustarehe duniani umekwisha, na dunia ishaondoka. Sasa kuna maisha ya uhakika ya muda mrefu, hayana mwisho, na wao wakajikuta ni watu waliokosea, nafasi zao ni mbaya,
Fakaifa itakuwaje basi idha jama'nahum, tutakapokuja kuwakusanya, liyaumi la raiba fihi, kwenye siku ambayo haina shaka ndani yake kutokea kwake ni kweli, itakuja tu. Na siku hiyo tutakapowakusanya, waufiyat kullu nafsi ma kasabat, tutailipa kwa uadilifu kila nafsi, yani kila mtu atalipwa siku hiyo, ma kasabat, mambo yake aliyoyachuma duniani, mazuri yake na mabaya yake. Wahum la yuzlamun, na wala watu hawatadhulumiwa, watalipwa siku ya mkusanyiko huo mkuu kwa uadilifu, na hakuna ambaye atadhulumiwa. Kwa hiyo tafsiri ni kama ifuatavyo: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yadhkuru Allahu ta'ala, anatutajia Mwenyezi Mungu mtukufu hapa, tarafan min lajaji wa inadi ahli alkitabi, sampuli mojawapo miongoni mwa sampuli nyingi za ukosefu wa nidhamu na inda wanayoifanya watu wa kitabu, watu waliopelekewa Taurati na mtume wake Musa, wakamukhalifu mtume wao Musa na wakaiharibu Taurati, na watu waliopelekewa Injili na mtume wao Isa, wakaiharibu Injili na wakamukhalifu mtume wao Isa, lakini bado hawa wanang'ang'ania hicho walichonacho japo kimeharibika, na hawa wanang'ang'ania walichonacho japo kimeharibika. Na hata tuseme vingekuwa ni sawa havijaharibika vitabu, lakini masala ya usimamiaji, mambo ya utawala yanakwenda kutokana na awamu au zama. Musa kaondoka, wakati wake umekwisha. Mwenyezi Mungu alipoona iko haja ya kupeleka mtume, ndo kamleta mtume mwingine Isa aje asimamie dini. Kwa hiyo hao waliokuwa wanafuata muongozo wa Musa, alipokuja Isa yeye katumia Taurati, katumia na Injili, na katumwa kwa wale wale wana wa Israeli. Walipaswa wamkubali huyu mtume wa Mungu na wamfuate kwenye muongozo wake. Wakamuasi mtume Isa, wakamtukana mtume Isa, na hawakuwa na habari na Injili. Wanang'ang'ania ile ile tu Taurati, na Taurati yenyewe tayari ilishaingizwa mkono wa waandishi, watu wameleta makosa kadhaa. Wamezua humo waliotaka kuzua, wakafuta mengine wasioyataka yakaotolewa kabisa katika kitabu, na mengine wakarekebisha marekebisho madogo madogo yakubaliane na matamanio yao. Kwa uharibifu huu Allah akaona ili dini yake ibaki ampeleke msimamiaji mwingine, akamtuma Nabii Isa alayhi salam kwa wana wa Israeli. Alipokuja wakamkataa, lakini yeye akafanya kazi aliyotumwa, akasimamia dini, wakamkubali waliomkubali na wengine wakampinga na kumkataa, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuondoa. Lakini bado yeye alikuwa ni mtume halali. Wakati wa Musa ulishapita, kaja mwingine ikashika madaraka, huyu ndo alipaswa wamsikilize, wamheshimu na wamtii, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyosema, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, hatujatumapo sisi mtume yoyote ila tunapoamua kumtuma mtume wetu, lazima atiiwe na watu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wao wamefanya makosa haya watu wa kitabu, wakawakataa mitume. Na maana hiyo, hata hayo mafunzo ya Isa, kwa sababu walioyakubali walikuwa wachache na uadui kwao ulikuwa mwingi, hayakuchukua muda mrefu watu wakafanikiwa kuyaharibu kabisa, wakadestroy mafunzo ya Injili na suna nzima ya Isa. Watu duniani wakarudi kwenye ujahili vile vile. Hawa waliosema wanaendelea kushika mafunzo ya Nabii Isa yakawa yameshaharibiwa nayo, yameshapotoshwa. Wakakaa katika kiza na ujahili kwa muda mrefu mno. Mwenyezi Mungu akaamua sasa alete msimamizi mwingine wa dini, ndio akamteua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia kwa urefu sana imo katika Qur'ani, ingawaje kitaalamu au kiufundi imezungumzwa kwenye sura tofauti tofauti. Kwa maana hiyo, kuja kwa mtume huyu mwingine ambaye kama tulivyoambiwa na aya zilizopita, wao wenyewe walikuwa wanamsubiri walipoona dini zao zishaharibika sana,
lakini kwa kumjua kumbe anatoka kabila fulani ikawa ndo sababu ya kukataa kumfuata, ingawaje wanakiri huyu ndo mwenyewe ndo ndiye na anachokisema ni kweli, wakamkataa kwa sababu zao binafsi tu. Kwa hiyo huyu ndo sasa mtume halali, hii ndo awamu yake, kama wao wanavyofanya chaguzi wakabadilisha marais madarakani. Sasa hawezi kutoka Marekani yoyote leo akasema mimi rais ninayemtambua ni John Kennedy, wakati John Kennedy miaka yake ishapita. Sasa kuna huyo aliyopo Barack Obama ndo rais aliyetoka over office. Kwa hiyo na mitume nao wako hivyo hivyo, anapokuja huyu anachukua nafasi ya aliyeondoka na watu wote wanapaswa wamtii. Lakini bado wao hawakuridhika, na Allah anatutajia hapa sampuli nyingine ya inda wanayoifanya. Kufanya inda ni kufanya jambo baya kwa, la makosa kwa makusudi, na huku unajua. Kwa hiyo huna yadhkuru Allahu ta'ala tarafan, anatutajia Mwenyezi Mungu nche nyingine. Milajaji wa inadi ahli kitabi, katika ule upotoshi na inda wanayoifanya watu wa kitabu. Fakala akasema, anasema na sisi Mwenyezi Mungu kama alivyomwambia mtume wake, na maneno anayomwambia mtume wake huwa wanaambiwa wanaomfuata huyo mtume. Kwa hiyo unasemeshwa wewe unayesoma aya hii au unayesikia hii aya. Alam tara, kwani hujaona, ila alladhina, kuwaona wale watu ambao utu nasiban minal kitabi, wamepewa sehemu tu ya kitabu, kwa sababu vitabu vyote vinatoka katika lauhul mahfuzi. Lauhul mahfuzi ndiyo kitabu mama chenye muongozo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hapo huchukua Jibrili muongozo unaohitajika, akamletea nabii yoyote katika manabii duniani au rasuli yoyote katika mitume waliopo duniani, ili awaongozee watu. Kwa hiyo vitabu vilivyopita vimeitwa nasiban kwa sababu kila kinachokuja huwa kinaongeza, kinarekebisha, kinasawazisha na kutia nguvu kilichopita. Kuja kwa kitabu alichopewa huyu mtume wa mwisho, kwa sababu ndo cha mwisho, Mwenyezi Mungu akakisifia kitabu cha Qur'ani kwamba musaddiqan lima baina yadayhi min at-taurati wal injili, ni kitabu kilichokuja kufanya compilation kubwa ya kuyasadikisha yale yale maagizo yaliyotangulia katika vitabu vya Taurati na Injili. Kwa hiyo humu katika Qur'ani hamna jipya wala geni ambalo wao kwao litakuwa gumu au litawashangaza au litawalemea. Yaliyoamrishwa katika Qur'ani ndo yale yale aliyoamrisha Musa, akaamrisha na Isa. Ni masala ya kumwabudu Mungu mmoja kwa ikhlasi na kufanya vile itakiwavyo. Na ndivyo walivyofanya mitume walopita. Lakini tabia yao ni kwamba wanapokuja mitume wakawaamrisha mambo wasioridhika nayo, huwa wanawakataa kwa lile ambalo halikuwaridhi na lile ambalo wao wanalipenda. Hata kama wamekatazwa, wanang'ang'ania kulifanya. Madamu watakuwa wanalao wanalipenda, basi watalifanya na watatengeneza mazingira ya kulihalalisha hata kwa kuingiza mkono wao kwenye kitabu. Kwa hiyo wamepewa nasibu minal kitab, ni sehemu tu ya kitabu, kwa sababu sio kitabu kamili. Bado Allah ana fursa ya kuleta jengine atakalo, kuhimiza jengine, kukataza jengine na kusawazisha jambo. Kwa hiyo hawa wa zamani wamepewa sehemu tu ya kitabu, lakini unawaona watu ambao wamepewa sehemu tu ya kitabu, yani maana yake. Ala taajabu ya Muhammadun, hustaajabu ewe Muhammad. Lakini sasa hivi ndo hayupo mtume. Tunatakiwa tustaajabu sisi, tunoshika hayo mafunzo ya mtume Muhammad na tukao tunayafanyia kazi. Hustaajabu wewe msomaji wa aya hii, min amri haulai, kesi ya hawa watu, alladhina, watu ambao, utu nasiban minal kitabi, wamepewa sehemu tu ya kitabu, sio kitabu kamili. Fasighatu, sighatu tahjibi lirasuli sallallahu alayhi wa sallam, au likulli lmukhatabi. Sheikh anasema sigha ya maneno iliyotumika kama ya mtindo wa swali, alamtara, huoni. Sigha hii maana yake sigha tu taajibin, ni sigha ya kumtaka huyu anayesemezwa kwanza hebu astaajabu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad, kwa mfano
huoni namna gani Mola wako alivyowafanyia watu wa Adi? Sasa hapo bila shaka watu wa Adi utakuwa ushapewa habari zao, unawajua, ushajua vituko vyao, halafu unajua na lililowafika. Sasa Allah anapokusemesha alam tara, maana yake hiyo inakuwa ni sigha tutaajibi. Hebu kaa litie hilo jambo akilini, halafu wewe mwenyewe ushangae jinsi kiumbe aliyeumbwa akaja duniani na kila udhaifu, halafu hufikia wakati akajifanya yeye ndio jeuri mbabe kuliko watu wote, kama anaweza hata kupigana na huyo Mungu mwenyewe, mtu maamuzi anayoyafanya. Kwa hiyo wewe utakapojua udhaifu wa mtu na nguvu alionayo aliyemuumba mtu, ukamuona mtu anafanya vituko na vioja kama hivi, unapaswa ustaajabu. Huyu ana uwezo gani? Jeuri gani inamfikisha kufanya hivi? Kwa hiyo ni wanadamu wa kawaida. Mwenyezi Mungu kawapelekea mitume na muongozo ili waongoke, lakini wamefanya inda kupita kiasi. Wala hawana uwezo wote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fasigha tu, sigha iliyotumika, utaratibu, mfumo wa aya, sigha tutaajibi ni sigha ya kumtaka mtu astaajabu. Yeye mwenyewe binafsi astaajabu. Ashangae jinsi watu walivyokuwa na utaratibu wa kukosa nidhamu. Astaajabu nani? Lirasuli sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo aliambiwa maagizo haya kwa mara ya kwanza. Kwa yeye mwenyewe mtume awashangae watu jinsi wanavyojifanya na ujasiri wa kwamba hata la Mungu wanaweza wakalifanyia inda na wakajifanya wanaweza kubishana naye. Au likulli mukhatabin, au kila anayesemezwa kwa maneno haya, tukiwepo na sisi ambao ndo tunayasoma hivi sasa, tuelewe kwamba kuna binadamu wenzetu hapa hapa aridhini, wanakula chakula, wanakunywa kinywaji, wanakwenda haja, wanalala usingizi, wanaugua na wanakufa, lakini wanafika kufanya vituko kama hivi, tena kumfanyia muumbaji mwenye nguvu ya kila kitu na mmiliki wa ulimwengu. Wewe unayejiona hivyo unavyojiona, unaweza ukataajabu? Kama wewe huwezi kufanya ufidhuli kama huu, watu kama wewe wanafanya. Yaani la Mungu ndio nishakubali, lakini sitaki. Wewe unaweza kufanya hivi? Kwa hiyo ni jambo ambalo linastaajabisha kwa kweli. Qala az-Zamakhshari, Imam Zamakhshari amesema, yuridu, anakusudia Mwenyezi Mungu kwa hilo analosema, tuone, tuangalie, tustaajabu. Yuridu anawakusudia ahbara al-Yahudi, wanawachuoni wa Kiyahudi. Wa annahum, na kwamba watu hawa wanawachuoni wasomi wa dini ya Kiyahudi, hasalu nasiban wafiran min at-Taurati, walichokipata wao ni sehemu tu inayotosha mahitaji yao kwa wakati wao katika muongozo wa kitabu cha Taurati. Mtume Musa katumwa kwa kabila tu la wana wa Israeli. Ukiwapima wao na world population ni watu kidogo sana, lakini kwa sababu maalum Mwenyezi Mungu kawapendelea, akawapelekea wao ustaarabu na muongozo wa dini, akawapelekea na mtume. Na waliishi katika utaratibu wa kuongozwa na mitume kwa muda mrefu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anasema, wanashangaza sana watu ambao kawapa kitu kidogo tu kwa maslahi yao kwa wakati wao, kiasi chao, lakini kiburi chao kimekuwa kikubwa mno. Watu hawa ambao utu nasiba minal kitabi, wamepewa sehemu tu ya kitabu, yudauna ila kitabi lahi, umekuja wakati mwingine sasa wanaitwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kitukufu zaidi kuliko hicho kilichotangulia cha kwao ambacho nacho pia washakiharibu. Wanaitwa sasa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, liyahkuma bainahum, ili kitabu hichi kitumike kuhukumu mambo yaliyopo baina yao. Yani yudauna ila taurati, wanaitwa kwenye Taurati ambayo kitabuhum, Taurati ni kitabu chao, alladhi baina aidihim, kitabu ambacho wanacho wenyewe ndicho kilichopo mbele yao. Walladhi yaatakiduna sihatahu, na Taurati ndiyo kitabu ambacho wao Mayahudi wanaitakidi ndiyo kitabu sahihi. Kwa wao kitabu sahihi wanachokikubali ni Taurati. Lakini hata hiyo Taurati ikisomwa,
yakitolewa maagizo yake aya zilizomo humo liyahkuma bainahum ili taurati ihukumu baina yao fima tanaza'u fihi kwenye mambo ambayo wamezozana kwayo wamehitilafiana wanaambia basi njoni kwenye hichi kitabu humu yamo maagizo ya kuondosha tofauti zenu fayabauna pia wanakataa katika kipindi cha pili cha mtume sallallahu alaihi wasallam yani baada ya hijra mtume kishatoka Maka yuko Madina na mji wa Madina ndo ulikuwa umetawaliwa na Mayahudi wakoloni wa Kiyahudi walikuwa wamejistawisha vizuri sana Madina lakini kuja kwa mtume Mayahudi wakazidi kuchukia kwamba pale alikuja kufunga fursa zao zote wakajihisi sasa hawana power kwa hiyo katika baadhi ya mambo ambayo mtume alikuwa anayatoa kama maagizo ya Mwenyezi Mungu Mayahudi kwa kujifanya wao wataalamu wa dini dini yao ilikuwa ya zamani na kitabu chao cha mwanzo wakawa wanayakosoa baadhi ya mambo ambayo mtume anayatumia kama muongozo wakiyakosoa na Mwenyezi Mungu anapomtumia aya mtume wake anawaambia hivi ndo nilivyowaambia watu wa Taurati na hivi ndo nilivyowaambia watu wa Injili wao wanakataa wanasema haiwezekani si kweli maana wanataka lazima ionekane tofauti kati ya anayosema Muhammad kwamba ni tofauti na yale tuliopewa sisi ili wapate kumkunguta katika ile orodha ya utume awe hayumo lakini bahati nzuri mtume sallallahu alaihi wasallam katika masohaba wake walikuwa wamo waliosoma vitabu vilivyotangulia wamo wanaoijua Taurati na wamo wanaoijua Injili baadhi ya mambo ambayo wanayabisha Mayahudi masohaba wake wale walioslimu masohaba wa mtume wanamwambia wallahi ya Rasulullah jambo hilo limo katika Taurati inaletwa Taurati wanasomewa Taurati wanafedheheka walikuwa wanafikiria kwa sababu mtume wetu hajui kusoma na kuandika watakapolikataa jambo kwenye Taurati kalijuaje na yeye haikumuhusu hajaisoma lakini aliyeleta Taurati ndiye aliyeleta Injili na ndiye aliyeleta Qur'ani kwa hiyo ikiwa watakataa jambo kwa mnasaba wa kuwa hili ni jambo la Muhammad kwenye Qur'ani yake linaweza likatolewa hilo hilo kwenye Taurati yao kwamba hata Taurati imezungumza habari hii fungueni sura fulani aya fulani kwa hiyo ikiwa wataagizwa basi kama hamtotaka kufuata maagizo ya Qur'ani fuateni hiyo Taurati yenu pia wanakataa ikiwa ile Taurati yao imesema kama ilivyosema Qur'ani pia wanakataa hasa tasijui wafanyweje hawa watu sawa hili hamlitaki kwa sababu la Qur'ani lakini mbona mmeagizwa hivi hivi na Mola wenu na kakusomeeni hivi hivi mtume wenu mnayemwamini Musa kwenye Taurati ikiletwa Taurati wakasomewa Taurati pia wanakataa maana kule kukataa ndo tabia yao ndo jambo walilolizoea kwa hiyo wamepewa nasibu sehemu ya kitabu lakini wanaitwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ili wakitumie kihukumu kile kitabu maagizo yake kitabu ya hukumu lililopo baina yao lakini wanakataa pia yudauna ila kitabillahi liyahkuma bainahum yani yudauna ila taurati kitabuhum yudauna ila taurati wanaitwa kwenye taurati kitabuhum alladhi baina aidihim taurati ni kitabu chao kilicho mbele yao wanachokikubali walladhi yaatakiduna sihatahu wao ndo wanaitakidi usahihi wake kwamba taurati kwao ndo kitabu sahihi na ndicho wanachokikubali kwa hiyo wakisomewa aya kwenye taurati liyahkuma bainahum ili taurati ihukumu baina yao fima tanaza'u fihi kwenye mambo ambayo wamezozana wametofautiana fayabauna wakawa pia wanakataa sisi waislamu pia tunazozana siku hizi imekithiri mizozo watu wa msikiti na msikiti hawaelewani lakini kitabu chetu kimetuambia wa intanazatum fi shay'in ikifikia wakati kama mtazozana kuhusu kitu farudduhu ila Allahi wa ila rasuli hicho mlichozozana hebu kirejesheni kwa Mungu pitieni aya zake mumsikilize Mungu anasemaje kuhusu hicho na mumpitie mtume wenu jinsi alivyoongoza akasimamia hicho alichosema Mungu yeye alichukua hatua gani in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir ikiwa nyinyi ni kweli mmemwamini Mungu na mmeamini siku ya mwisho dhalika khairun wa ahsanu ta'wila kufanya hivyo ndio bora
na ndiyo tawili bora, tafsiri nzuri ya matatizo yenu mlionayo. Aya nyingine imesema wa makhtalaftum fihi min shay'in, nyinyi waislamu chochote mtakachohitilafiana ndani yake, fa hukmuhu ila Allah, lazima hukumu yake kwa Mungu itakuwepo tu, na maneno ya Mwenyezi Mungu ni kitabu chake alichokiteremsha. Hamna jambo ambalo litakufanyeni nyinyi mjisikie kuwa mko tofauti, ila maagizo yake mkirudi kwenye kitabu cha muongozo yamo. Lakini kisomwe kitabu, aya zizungumze, ziwaelekeze watu jambo, pia watazikataa kwa lile lile tu, baghyan bainahum, kila mmoja anasema lazima ninavyosema mimi ndio iwe sawa sawa. Lakini hapa tushakwenda kwa mpatanishi, Mola wetu ndo anaongea kwenye kitabu chake hivi, hakuna anayekubali. Kubinadamu huwa unatupeleka pabaya wakati mwingine. Kwa hiyo tusiyashangae kuwa wameyafanya Mayahudi, ni ubinadamu, binadamu hufanya hivi. Hata sisi tunazozana, tunagombana na hatukubali kupatanishika, hata tukisomewa aya na hadithi. Aya ituelekeze mahala, au hadithi ambayo ni maneno ya Mtume yatuelekeze mahala, halafu pale sisi tunaopatanishwa kila mmoja kaenda na msimamo wake. Litakalotolewa kama ndio azimio, litakapotofautiana na msimamo wake anasema mimi sikubali. Ndio walichokifanya Mayahudi hicho hicho, wakalaaniwa. Na ndicho wanachokifanya Wakristo hicho hicho, wakapotea. Kwa hiyo kitabu kipo kwa ajili ya kuwaongoza watu, hudal linasi, ni kuwaongoza watu, wabayinati minal huda wal furqan, na ni kitabu cha kuwapa watu tofauti baina ya uongofu wa kweli kweli na upambanuzi wa mambo yao, lipi linafaa, lipi halifai, lipi lina faida na lipi lina hasara, lipi litakuwa na matokeo mazuri na lipi litakuwa na matokeo mabaya. Muongozo wa Mwenyezi Mungu unatosha watu wakikubaliana nao, lakini muongozo wa Mungu utakapokwenda kinyume na matamanio ya mtu, mtu anaangalia analolitamani yeye, Mungu anamwachia mwenyewe habari yake. Kwa hiyo wamefanya hivyo wale wastaarabu wa zamani, watu wa vitabu vilivyopita, na waleo vile vile wanafanya hivyo. Ubinadamu unawapelekea kujiona wao ni muhimu sana, watukufu sana, wanajua sana, kwa hiyo wanayo na wao nafasi ya kujipangia lenye maslahi. Likipangwa lenye maslahi kutoka kwa muumbaji, likitofautiana na matakwa yao, wanalikataa watu. Thumma, kesha hawa watu ambao tunapaswa kuwashangaa, yatawalla fariqum minhum, wanapanyongo, wanapuuza wengi kati yao, sio wote, wengi kati yao hupuuza, wahum mu'ridun, wakaliweka mgongoni lile wanalotakiwa kufanya. Yani thumma yu'ridu fariqun minhum, kesha hupanyongo wengi kati yao, an kabuli hukmi llahi, wakakataa kuikubali hukumu ya Mungu. Mwenyezi Mungu kataka hivi, wasema hivyo sio sisi chaguo letu, hatukubaliani naye, wakakataa. Kama wewe kuambiwa jambo kwa aya au maneno maagizo la Mtume, ukatizama na wewe mapenzi yako ukasema ndiyo kaagiza Mungu wenu, lakini mimi sikupenda hilo agizo, ukakataa. Ndiyo kasema Mtume wenu, lakini mimi alilolisema halikunifurahisha, ukaliwacha. Kwa hiyo agizo lipo, agizo halali, na kwa mtu aliyesema kaamini, akisikia la Mungu au la Mtume, kauli yake inatakiwa iwe sam'an wa ta'a, nimesikia na nitatii. Lakini hili linatushinda wengi kati yetu, na sisi wenyewe huwa tunayo tunayoyatamani, tunayoyapenda, yana sehemu pia kwenye maamuzi yetu. Itakapokuja amri ya Mungu au ya Mtume ikapingana na lile ambalo tunalipenda, tumelizoea, tunashika tulilolipenda wenyewe, la Mungu na la Mtume tukaliwacha. Hilo ndo wanalolaumiwa kwalo Mayahudi na Wakristo. Kwa mtu anayesema mu'min hapaswi kuwa na tabia hiyo. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin, haimkiniki kwa mu'mini mwanamme wala mu'mini mwanamke, idha qadha Allahu wa rasuluhu amran, ikiwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wameshaamua jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haimkiniki kwa waumini, kama ni waumini kweli, wakawa wana khiari kwenye mambo yao, la Mungu lipo na la mtume lipo, wakajifanya wana khiari kulikubali na kutosha kulikubali. Kama ni waumini kweli, hivyo sivyo wanavyotakiwa kuwa.
kama tungekuwa tuna utamaduni wa kuheshimu Mungu anasema nini, mtume anasema nini, tusingefikia hatua mbaya tuliofikia. Maana hivi vitu vipo na alhamdulillah Qur'ani imehifadhika, haijatiwa mkono na mwanadamu kama ilivyotiwa mkono Taurati na Injili. Lakini Qur'ani imeharibiwa katika utendaji na utekelezaji. Aya hiyo hiyo akisema imamu wa msikiti huu, hiyo hiyo ataisema na imamu wa msikiti mwingine, na hiyo hiyo ataisema na imamu wa msikiti wa mjini, watoe tafsiri tofauti. Waliotafsiriwa watajikuta wako tofauti, hawaelewani na hakuna nafasi ya wao kukaa pamoja. Aya ndo ile ile sisi tunaibadilisha kwenye ta'wili. Kwamba ndiyo haya hiyo ipo, lakini haina maana kama wanavyosema wale, maana yake ni hii, ukakuta tena mambo porogo mvyogo. Kitabu kipo, lakini kwenye kitabu watu wanakitilafiana na wakaleta yale mambo ambayo hayakutakiwa kabisa kama waumini wawe nayo. Wa huwa istibadun litawiyatihim ba'da ilmihim biwujubi rujua ilaihi. Maneno haya aliyoyasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake na kila ambaye anakubali kumfuata mtume, ni amri au ni kauli ambayo inamuonyesha msomaji wa aya kitendo cha Mayahudi na Wakristo kurudi katika ukweli na kuikubali haki kiko mbali kabisa na maamuzi yao. Kule kupotea kwao ni kwa makusudi. Si kama hawajui hivyo, hapana. Wanajua kinachongewa. Wanajua ukweli kuhusu Uislamu kwamba ni kukubali maagizo yaliyotoka mbinguni kwa Mungu Muumbaji. Wanajua. Lakini wao kitendo hicho cha kukubali ya Mungu yote ndicho walichokikataa. Kwa hiyo wanataka na watu wengine wote wawe kama wao. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum ba'da imanikum kuffara. Watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Wakristo, wengi kati yao wanatamani ikiwezekana leo au kesho, sasa hivi au halafu, lau ikiwezekana wakutoweni na nyinyi kwenye dini yenu, wakurejesheni kwenye ukafiri. Kwa nini wafanya hivyo? Watapata faida gani? Allah anasema hasada min inda anfusihim. Ni hasadi tu iliyo kwenye nafsi zao. Kwa sababu na sisi tulipewa kitabu tukakikataa. Tulipewa muongozo tukaukataa. Wale wakiushika muongozo wao ndo watapata radhi ya Mungu waende peponi. Tutawaharibia tupotoke sote tuende motoni. Ndio maana yake. Hasadan min indi anfusihim. Ni hasadi tu iliyo katika nafsi zao, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Baada ya kuwabainikia kuwa walichokishika waumini ni kitu cha haki, na watu wakishikamana na haki wanafanikiwa. Kwa hiyo wanatamani ukafiri uenee dunia nzima. Kama kutota litote jahazi, sote tukose, ndio lengo lao. Wadu lau takfuruna kama kafaru. Wanatamani ikiwezekana sasa hivi lau nyote na nyinyi mtakufuru muache dini kama wao walivyokufuru na kuiacha dini. Fatakununa sawaa, ili muwe sawa sawa. Wakizini na nyinyi nyote mzini. Wao wanatembea bila nguo na nyinyi nyote vueni nguo. Yaani wewe hata ukivaa hijabu mtoto wa kike inakuwa kosa kwenye wizara ya serikali, kwenye shule ya sekondari au chuo, wewe kumwabudu Mola wako ni kosa. Ukufuru kama wao walivyokufuru mwe sawa sawa. Hawa watu gani lakini? Na sisi tunawaendekeza. Sam'an wa ta'a, kwao sio kwa Mungu. Wao wakisema tunawasikiliza na tunawatii. Lengo lao ni kwamba tuharibikiwe sote. Wao wanajua washaharibu. Lakini kurudi kwenye ukweli hawako tayari. Kwa wao wanaona watajidhalilisha. Hasa waje huku waongozwe tena wasimamiwe. Na wao wamependa dunia na dunia ni yao wanasimamia wao. Kwa hiyo potelea mbali, akhira waikose, lakini na hawa nao wanaojitahidi kutafuta radhi ya Mungu nao tutawaharibia. Kwa hiyo Allah anatupa masomo haya tujue yale yaliomo katika nafsi zao, tabia yao, malengo yao. Kwetu sisi elimu hii itatufanya tuwe na tahadhari jinsi gani tuweze kuwachukulia na kukaa nao. Na kauli hizi anazotupa aya, anazotupa Allah kwenye aya zake, istibadun ni kutufanya sisi tuelewe kuwa suala la kurudi wao kwenye dini liko mbali mno. Litawalihim baada ilmihim,
kwa sababu ya kule kuipa kwao haki mgongo baada ya kuijua. Wanajua huu ndo ukweli na kwa makusudi wakaukataa. Kwa hiyo wao wako mbali kabisa biwujubi rujua ilaihi. Uwezekano au uwajibu wa kurejea kwenye ukweli kwao uko mbali sana. Haitegemewi kwamba Mayahudi iko siku watasema basi ugomvi na Mungu sisi hatuwezi, tunakubali kusilimu. Wasilimu alafu waje waongozwe na Waislamu. Hilo kwao hawako tayari kulifanya. Na Wakristo hali kadhalika. Si kama wapumbavu wale watu nyie. Wamesoma na wanajua, lakini kwao maamuzi walioyafanya ni ya makusudi na wameyafanya baada ya kujua ukweli. Wahum muaridun, wajumlatu wahum muaridun, na hili neno wahum muaridun, yani wanasomewa aya, wanazielewa aya, alafu Allah anasema wahum muaridun. Maana yake wahum muaridun taakidu litawali, ni kutiliwa mkazo kile kitendo chao cha kuipa mgongo haki. Yani wanaambiwa, ujumbe unawafika, wanaambiwa kitaalamu na wanaelewa, lakini bado baada ya kuelewa wanapuuza. Sema ndiyo anachosema ni sawa, lakini sisi hatukubaliani naye. Taakidu litawali ni kutilia mkazo kitendo chao cha kupuuza. Ai maana yake wanafikishiwa ujumbe, unafafanuliwa, wanafahamishwa vizuri. Wahum qaumun, na hawa wao ni watu wa aina ambayo tabiatuhumul i'radu, tabia yao ya kimaumbile hasa ni kule kupuuza na kuukataa ukweli baada ya kuuelewa. Tabiatuhum, tabia yao, al-i'radu 'anil haqi, ni kule kuipuuza haki. Wal-israru 'alal batil, na kule kudumu kuienzi batili yao wakaisimamia na kuiendeleza. Wal-ayatu, na aya kama yakulu al-mufassiruna, kama wanavyosema wanawachuoni wa tafsiri. Tushiru ila qissati tahakum al-yahudi ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, inaashiria katika kisa cha mayahudi kutaka kuhukumiwa na mtume sallallahu alayhi wa sallam. Lamma zana minhum uthnani, walipozini kati yao watu wawili, wamewakamata watu wawili wamezini, na wakampelekea mtume awahukumu wale watu, wamtazame atachukua hatua gani, hukumu gani atatoa. Muhakimu alayhima birrajmi, muhakamu alayhima birrajmi, wazinifu hawa kwa sababu ni watu wazima walihukumiwa hukumu ya kupigwa mawe mpaka wafe. Faabau, wakakataa, sema haiwezekani. Sasa mlimletaje mahakamani na mahakama imeshaamua? Wakalu, na wakasema baada ya kukataa, la najidu fi kitabina illa tahmim, hatujakuta sisi katika kitabu chetu hukumu hiyo ya kupigwa mtu mawe, wakati kwenye Taurati ndiko ilikotangulia kufanyiwa kazi. Imo hukumu hiyo hiyo ya kupigwa mtu mzima mzinifu mawe, imo. Wao wakasema kwa sababu ya kutumia ile fursa ya kuwa mtume wao hajui kusoma, wakajaribu kukataa, hatujakuta sisi hukumu ya kupigwa mtu mawe, isipokuwa tunakuta hukumu ndogo ndogo tu ya mtu kumfanyia taaziri, kumpiga fimbo na hivi na hivi. Fajia bitaurati, lakini kwa sababu wasomaji wa Taurati wapo, ikaletwa hapo hapo Taurati na wanaoitambua Taurati. Faujida fiha rajma, ikakutikana ndani ya Taurati hukumu ya mzinifu kupigwa mawe. Kwa hiyo Qur'ani sio iliyozua. Qur'ani imekuja kunakili vitu ambavyo vimeshateremshwa kwenye vitabu vilivyopita. Farujima, kwa hiyo madam kesi ilishapitishwa mahakamani, kwenye mahakama ya mtume hukumu ishatolewa, wale watu wawili wakapigwa mawe. Faghadibu, wakaghadhibika Mayahudi. Fashanna ta'ala alaihim bihadhihi alaya, ndio maana Mwenyezi Mungu naye akawabeza kwa aya hii. Dhalika, hukumu hiyo na maamuzi waliokuwa wameyatoa. Bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, ni kwa sababu hawa watu hufanya makosa makubwa, halafu wakajipa moyo wakasema sisi hautotugusa moto isipokuwa siku chache tu. Tulisoma aya kama hii kwenye suratul Baqara. Waqalu, na wamesema Wayahudi, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, sisi hautotugusa moto isipokuwa siku kidogo tu. Mwenyezi Mungu akawauliza, akamwambia mtume wake awaulize, kul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahda falan yukhlifa Allahu 'ahda,
am takuluna ala Allahi ma la ta'lamun, muna ahadi na Mwenyezi Mungu nyinyi kwamba kwa kosa lenu mlilolifanya yeye atakupeni adhabu ndogo tu. Walisema ni siku saba tu, wiki moja tu atakaa motoni. Tena hizo siku saba wakakadiria si kwa kosa la kutokumwamini Muhammad. Siku saba watakaa motoni kwa kosa la kumwabudu ndama wakati wa Musa wazee wao alipokwenda kwenye mikati. Wao huko nyuma wakatengenezewa ndama wa bandia wakamwabudu. Mwenyezi Mungu akakasirika. Kwa hiyo kitendo kile ndo wao wanasema kitawapeleka motoni siku saba, just a week, halafu baada ya wiki watatoka. Mtume akaambiwa waulize, mna ahadi juu ya hili na Mwenyezi Mungu? Kama kuna bahala popote Mwenyezi Mungu mna ahadi naye, basi kuweni na moyo huo huo kwa sababu Mwenyezi Mungu hana tabia ya kukhalifu miadi yake. Amtakuluna ala Allahi ma la ta'lamun, au nyinyi ni watu mna tabia ya kusema kuhusu Mwenyezi Mungu mambo msona elimu nayo? Kwa hiyo wanayo hiyo katika itikadi yao Mayahudi, wao ni watu ikiwa wataadhibiwa, basi sisi siku nyingi watakaa katika adhabu, kwa sababu pepo hasa imeandaliwa kwa ajili yao. Kwa hiyo wao wenyewe tu Mayahudi ndo wanaenda peponi. Watu wengine akina sisi wote duniani tunajishughulisha bure. Hatuinusi ngo pepo kwa itikadi ya Kiyahudi. Yani dhalika tawalli, kitendo chao cha kuupuuza ukweli na kuikataa haki Mayahudi, kila inapothibiti haki wanaipuuza. Wale airadhi na kupa mgongo haki, maamuzi haya wanafanya bisababu iftiraihim, ni kwa sababu ya uzushi wao waliouzua. Tena wanafundishana hivyo kwenye dini yao. Bisababu iftiraihim ala Allahi, wana maamuzi haya kwa sababu ya uzushi wao waliouzua kumzulia Mwenyezi Mungu. Wazamihim, na madai yao wanayodai. Wanadai Mayahudi annahum abnaullahi wa ahibauhu, wao ni watoto wa Mwenyezi Mungu na ni vipenzi vyake. Wa auliauhu, na wao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Wa anna nara, na wanadai kwamba hakika ya moto, lan tusibahum illa muddatan yasiratan, hautowagusa moto isipokuwa ni muda kidogo tu, halafu watatolewa. Wanasema wengine sabata ayamin, ni siku saba. Wengine wanasema arbaina yauman, ni siku arubaini tu, tunaweza kustahimili siku arubaini. Muddata ibadatihimul ijla, siku arubaini ni muda walioabudia ndama yule wabandia. Kwa hiyo hardly wao watakaa motoni 40 days, siku 40 tu basi. Baada ya siku 40, sikia sana maneno, wanatoka wenyewe wanaenda zao peponi, hawana ugomvi na Mungu. Hivi ndo wanavyofundishana mpaka leo. Pepo ni yao, Mungu ni mpenzi wao, wao ni watoto wake, kwa hiyo hawaadhibu muda mrefu. Ndio maana wanafanya wanalolitaka duniani, na kila ukweli ukifika kwao wanaukataa. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, na yanawadanganya kwenye dini yao yale mambo mengi ambayo ni ya uzushi walioyazua. Pia tulisoma kwa urefu visa vya Mayahudi kwenye suratul Baqara. Tukaambiwa pale tuliposoma aya inayosema fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila فَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. Yani tafsiri yake ni kwamba فَوَيْلُ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ, adhabu kali ipo kwa wale watu walioandika vitabu kwa mikono yao wenyewe. Yani mwanawachuoni anakaa nyumbani kwake juu ya meza anaandika kitabu, akarekebisha humo, akatia aya za Mungu na maneno yake, na hizo aya za Mungu ikitokezea moja hakuipenda anairekebisha mpaka ije ikubaliane na anavyotaka yeye, halafu liko jingine kichwani mwake analitamani analiweka kwenye kitabu. Mradi akishamaliza kazi yake, wanakaa wataalamu wengi wanaoiongoza dini ya Kiyahudi wanakubaliana katika marekebisho wanayoyafanya. Kwa utakuta kitabu chao wao cha dini, kopi ya mwaka fulani tofauti na kopi ya mwaka fulani tofauti na kopi ya mwaka fulani, kinyume na Qur'ani ambayo matni ya Kiarabu ukikuta ndo iko vile vile safi. Ujanja wanaoufanya Waislamu wanawachuoni wanopenda dunia ni kubadilisha kwenye ta'wili tafsiri zao huku nje nje.
lakini matni utaikuta iko safi vile vile, haijatiwa mkono. Asa tena atakayekuwa ni mwepesi wa kujituma, akatafuta fani, akajua lugha, aende mwenyewe kwenye asili ya haya, ataikuta haijaharibiwa, na yeye ajitahidi aangalie atapata tafsiri gani. Lakini tafsiri za vitabu vya Taurati na Injili, huwezi kuikuta Taurati asili wala Injili halisi. Utakuta vitabu walivyoandika watu wanawachuoni wao na vinatofautiana. Kopi ya mwaka 1890 tofauti na kopi ya 1910 tofauti na kopi ya 1950 kila wanapotoa kopi mpya wanafanya marekebisho kama wanavyopenda kwenye vitabu wanavyoviita vya Mungu. Kwa hiyo Allah anasema fawailun, adhabu kali, lilazina, imeandaliwa kwa watu ambao yaktubuna alkitaba biaidihim, wanaandika vitabu kwa mikono yao wenyewe. Thumma yakuluna hadha min indillahi, wakishamaliza kitabu chao wanawaambia wafuasi wao, hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, someni neno la Bwana, yaliyomo yote maneno ya Mungu. Kumbe wamekaa wenyewe vyumbani wakaandika kutoka vichwani mwao. Kwa hiyo kaambia Taurati inatolewa mpya, hii hapa yanayokuwemo humo wameyatia watu ya wao wenyewe. Hayo ya Mungu watachagua yale ambayo yanakubaliana nao wakayaweka, yale ambayo hawakubaliani nayo wakayarekebisha, na mengine walionayo wao kichwani wakaingiza. Waumini wanaambiwa hicho kitabu cha Bwana na wao wanaridhika. Allah anasema walioandika kitabu wana adhabu kali. Fawailu lilazina yaktubuna alkitaba biaidihim, adhabu kali ni kwa wale walioandika kitabu kwa mikono yao. Thumma yakuluna, kisha wakawa wanasema kuwaambia watu, hadha min indillahi, maneno haya yanatokana na Mwenyezi Mungu. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wapate kuuza maneno yao kwa thamani ndogo ya dunia, wao wapate heshima ya duniani, maneno yao yafanywe kazi, wapate faida ya hapa, maisha yao yawe mazuri. Fawailul lahum, adhabu kali ipo kwa ajili yao, mima katabat aidihim, kwa kosa la kwanza la kile kilichoandikwa na mikono yao. Kule kubuni jambo akaandika kosa moja, wawailul lahum, na pia kuna adhabu kali kwa ajili yao, mima yaksibun, kwa kile walichokichuma. Kwamba kosa la pili, hayo maneno yao walipoyapeleka kwa watu, watu wakayakubali kuwa ni ya Mungu, kumbe sio ya Mungu. Walichokichuma ni kuwapoteza watu. Watu wanataka kuenda mjini, wao wamewaelekeza njia ya kwenda shamba. Kwa hiyo makosa mawili, kuzua kitu kwenye kichwa chake akasema cha Mungu, kosa moja, halafu kuwapa watu wakaamini cha Mungu kumbe sio cha Mungu, kosa la pili. Kwa hiyo watu wa mumbioni wanajitahidi, wanamuimbia Bwana, wakiona wenyewe wanafanya ibada, kumbe wanatekelezea maagizo ya wanadamu wenzao, wanayafanyia kazi. Sasa waliopoteza na waliopotezwa, ndio wamepotea tu wote jora moja, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atakuja kupambanua kati yao siku ya kiyama. Kwa hiyo hichi kilichotokea hapa kwetu sisi ni taaluma, tunapaswa kuelewa katika sisi binadamu wako wenzetu wenye ujasiri kiasi hicho. Hata Mungu kama wangelikuwa wanaonana naye wangegombana naye hadharani. Wanafanya vitu kama hivi watu wa kawaida, wamekuja hawana akili duniani. Kwa hiyo kinachowapa wao moyo na matumaini ni hizi ideologies wanazoziweka kwenye vitabu wakawapa waumini wao, wakawaambia lan tamassana naru illa ayyama ma'duda, sisi si watu wa kuadhibiwa bwana, hiyo pepo ni kwa ajili yetu. Au wengine wanajitia tu watakwenda peponi, wale wa Afrika, wa Asia, wanani, pepo ni kwa ajili yetu, sisi ndo tunaopendwa na Mungu. Kwa hiyo wote wamejipa moyo, wanafanya wanalolitaka. Tatizo au kinachowapa wajivune, wasema nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na ni vipenzi vyake. Na tena wana theory nyingine wasema lan tamassana naru illa ayyama ma'duda, hautotugusa moto isipokuwa ni siku chache tu. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, na yamewadanganya kwenye dini yao yale maneno au mambo maagizo walioyazua wenyewe. Gharrahum kadhibuhum ala Allah,
umewadanganya ule uongo wao wanaomsingizie Mwenyezi Mungu. Yale maandishi walioyaandika wao wakasema ya Mungu ndio yanayowadanganya. Maana ukisoma kitabu alafu ukaambiwa hichi cha Mungu, unakuwa na moyo wa kukubali kila unalolikuta umo. Lakini kitabu chenyewe tatizo sio cha Mungu kweli, ni maneno ya mtu, wewe unayaamini kama ya Mungu. Kumbe Mungu wenyewe anakula, anakunywa, anakwenda haja, anasahau, anauma, anakufa. Hilo ndo tatizo. Gharrahum fi dinihim, yamewadanganya kwenye dini yao. Makanu yaftarun, yale mambo mengi ambayo wamekuwa wakayazua, wakayaingiza vitabuni, wakasema ni ya Mungu. Gharrahum kadhibuhum, umewadanganya uongo wao. Ala Allahi, waliomzulia Mwenyezi Mungu. Aya inayofuata ikasema, fakaifa idha jama'anahum liyaumi la raiba fihi, watu hawa itakuwaje hali yao siku tutakapo wakusanya kwenye siku ambayo haina shaka ndani yake. Yani leo una pesa, leo una madaraka, leo unapanga, unatoa maamuzi na unakuwa mwerevu kusimamia maamuzi yako. Duniani unaona ndo ushawini, lakini wewe muda wa kukaa hapa sio mrefu, unaondoka. Ukesha starehe kwa muda utakao starehe hapa kwa kuabudiwa na watu. Hasa ukifika huko, wewe mgeni wa nani? Utapata msaada kutoka wapi? Itakuwaje hali yako? Yaani muda wa kukaa duniani hata upewe miaka 1000 ni mdogo sana, utakwisha. Kunakokwendwa kuna muda hauna mwisho. Wewe umeridhika na kustarehe hapa kwa muda kidogo, alafu ukaadhibiwe muda wa usiokuwa na mwisho? Hii ndo akili. Fakaifa, itakuwaje idha jama'anahum, tutakapowakusanya, liyaumil la raiba fihi, kwenye siku ambayo haina shaka ndani yake. Yani kaifa yakunu haluhum yaumal qiyama, hali yao watu hawa itakuwaje siku ya kiyama. Allah anaijua hali yao, lakini ilo ulione wewe, hebu litie wewe katika fikira yako. Mtu mwenye tabia kama hii duniani, halafu arudi kwa Mwenyezi Mungu yule aliyemzulia maneno hajayasema, kesha fika mbele yake na hana uwezo wa kufanya lolote mtu siku hiyo, hali yake huyu mtu itakuwaje? Fikiria wewe, halafu na wewe uamue, utamuiga humuigi. Haya ni kwetu sisi, mafunzo haya ni yanakuja kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anaijua hali yao itakavyokuwa, na wao wenyewe ndio washapania na iwe itakavyokuwa, lakini watafanya wanavyotaka. Fakaifa yakunu haluhum yaumal qiyama, itakuwaje hali yao siku ya kiyama. Hina yajma'uhumullahu lilhisabi, pale Mwenyezi Mungu atakapowakusanya mahali pamoja kwa ajili ya kuwapigia hisabu, muda gani umekaa duniani, nini umefanya, mazuri mangapi, mabaya mangapi, malipo gani unastahili kupata. Mahisabu mengi yatafanywa, halafu yatatolewa maamuzi. Hali ya mtu aliyefanya vibaya, uharibifu kama huu, hali yake itakuwaje siku ngumu kama hiyo? Wa huwa, na kauli hii anayoitoa Mwenyezi Mungu hapa, isti'dhamu, ni kulifanya hili jambo kwenye akili yetu tulione kwa ukubwa wake, kwamba ni jambo kubwa kwa kweli. Mtu kafanya jeuri mpaka kwa Mola wake kamfanyia jeuri, na kuna siku atakuja kukutana naye uso kwa uso mbele yake. Haya, mtu jeuri kama huyu siku hiyo hali yake itakuwaje? Huwa isti'dhamu ni lugha ya kutufanya sisi tuangalie ukubwa wake. Lima yadhumuhum min ash-shada'id wal ahwali, tufikirie yale yatakayowapata, yatakayowagubika siku ya kiyama katika shida na mambo ya kutisha magumu, kwamba Mwenyezi Mungu atawaacha waishi katika starehe ndani ya muda mdogo wa duniani, kama alivyosema kwenye aya nyingine, falyadhaku qalilan walyabku kathira jazaan bima kanu ya'malun. Wameamua wacheke kidogo ndani ya muda watakaoishi duniani, kwa hiyo wacha wacheke kidogo, waishi kwa furaha. Walyabku kathiran, lakini watakuja kulia sana kwenye muda mwingi usiokuwa na mwisho. Jazaan bima kanu ya'malun, ndio yatakuwa malipo ya kile ambacho walikuwa wanakifanya duniani. Kwa hiyo watakutana na Mwenyezi Mungu siku ya kukusanyika pamoja.
ووفيت كل نفس ما كسبت na italipwa kwa uadilifu kila nafsi kwa mujibu wa yale ambayo nafsi hiyo iliyachuma. Kuwepo kwako duniani hukai bure, unafanya mambo mengi na kila unalolifanya limehifadhiwa, na kwa hilo lililohifadhiwa ulilofanya wewe ndio litakuja kupigwa hisabu ulipwe. Sasa siku ya kulipwa Allah anasema hatomdhulumu mtu, atalipa kwa uadilifu. Wa ufiat, neno ufiat linatokana na neno alwafau, na wafaa maana yake ni malipo yanayolingana na hicho kinacholipwa. Hupunguziwi wala huongezewi, huzidishiwi wala hupunguziwi. Kiasi cha unachostahiki kulipwa ndicho utakacholipwa. Waufiat kullu nafsin ma kasabat, atalipwa kila mtu kile alichokichuma kwa mujibu wa alivyotenda. Yani maana yake nalat kullu nafsin, itapata kila nafsi, bimaana kila mtu atapata, jazaaha, malipo yake, al-adil, yaliyokuwa ya uadilifu kabisa, hamna kudhulumiwa. Haitotokezea kuwa una mema yako mawili matatu yamepotea, yamesahauliwa, hayakuonekana, mwenyewe unayakumbuka ukabaki kulalamika. Haitokezei kitu kama hicho, wala haitokezei kwenye hisabu yako uje ukute rundo ya mambo ya makosa umesingiziwa kwa sababu tu umechukiwa. Huzidishiwi kitu ambacho hakikuhusu. Uadilifu ni kwamba kile ulichofanya utakuja kuonyeshwa na utakikumbuka ulikifanya wapi na lini, kinapigwa thamani na unaonyeshwa, unajua sijadhulumiwa, hii ndo thamani yake, alafu unalipwa unavyostahili kulipwa. Wahum la yuzlamun, aya imemalizia kwa kusema na watakaokusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo wakalipwa malipo ya kazi zao walizofanya duniani. Wahum la yuzlamun, wala hawatadhulumiwa, hawadhulumiwi kupotezwa mema yao, wala hawadhulumiwi kuongezwa mabaya wakasingiziwa. La yuzlamuna biziadati aladhabi au naqsi thawabi, hawadhulumiwi kwa kuzidishiwa adhabu. Kiasi ya makosa yako ndo adhabu yako unapewa, huzidishiwi adhabu kwa kukomolewa kama wanavyozidisha watu wa duniani, watawala wa duniani. Huyu mtawala Rahmani hana dhulma duniani, kosa dogo tu hukujiunga na chama chake mtu atasema huyu hana haki, mvunjie nyumba yake, mvunjie duka lake, mfukuze mahala anapofanya biashara, mfanyie hivi na hivi, haeshi tena. Kosa moja tu, mimi siwafikiani na wewe, litakugharimu mengi, tena yatakayokugharimu ni makubwa kuliko ulivyostahili. Duniani wanafanya hivyo wenye nguvu, lakini huyu Allah ana nguvu, lakini anasema yeye ni muadilifu, hatomdhulumu mtu kwa kumsingizia mambo au hapo akimpa adhabu akamzidishia adhabu ya ziada, hamna dhulma kiasi hicho. Wa ufiat kullu nafsi ma kasabat, bimaana nalat kullu nafsin, itapata kila nafsi, jazaaha, malipo yake, al-adil, yaliyo katika uadilifu. Wahum la yuzlamun, na watu siku hiyo hawatadhulumiwa, yani la yuzlamuna biziadati al-adhabi, hawatadhulumiwa kwa kuzidishiwa adhabu au naqsi thawabi au kupunguziwa thawabu zao. Alistahiki apate 100, akaambia mpeni 20 tu zinamtosha. Hapana, kitu kama hicho hakuna. Allah anasema atasimamia masala ya hisabu na malipo kwa uadilifu, hadhulumiwi mtu siku ya kiyama. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi, umewaona wale watu ambao wamepewa sehemu tu ya kitabu. Yudauna ila kitabi Allahi liyahkuma bainahum, wanaitwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ili wahukumiwe baina yao kwa mujibu wa hicho kitabu. Thumma yatawalla fariqum minhum, kisha wengi wanapuuza kati yao. Wahum muaridun, hiyo hukumu inayotoka kwenye kitabu wanaipa mgongo. Dhalika, wanafanya hivyo. Biannahum, kwa sababu wao qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, wamesema sisi hata tukenda kuadhibiwa kwa Mungu hautotupata moto isipokuwa siku chache tu zenye kuhesabika, kisha tutatoka. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, na yamewadanganya kwenye dini yao yale mambo mengi waliokuwa wanajizulia wenyewe.
wanasema ya Mungu kumbe sio ya Mungu. Yale ndio yanayowadanganya. Kwamba nyinyi hamna dhambi, dhambi zenu kabeba Bwana Yesu, basi wao wana haki ya kufanya wanalotaka, tena kuua watu, kufanya mambo ya ufuska. Katika amri kumi za Mungu usizini imo. Lakini wao ndio watakaoimarisha mabaa, pombe kupita kiasi, na mambo yote yakafanyika humo na wakayasimamia. Watu wenye dini sikuyadhibiti, wanayalinda na wanayasimamia, ni haki za watu kwa wao. Kwa hiyo yamo mengi wameyazua, yanawadanganya mambo yaliyozuliwa na watu. Wenyewe wanasema ya Mungu, kumbe sio ya Mungu. Fakaifa idha jama'nahum, itakuwaje hali yao siku tutakapowakusanya? Liyaumi la raiba fihi, kwenye siku ambayo haina shaka ndani yake. Wewe ushawatumikia watu, alafu hiyo siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu au ulowatumikia hawana kauli, hawana sauti. Wewe ushakosea pamoja na wao, ndio ushakosea. Hali yako ijifikirie itakuwaje siku hiyo. Waufiat kullu nafsi ma kasabat, na siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu kila mtu analikwa kwa uadilifu kile alichokichuma, bimaana alichokifanya duniani. Wahum la yuzlamun, na watu hawatadhulumiwa siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Kwa leo inshallah tutaishia hapo kwenye aya 25. Wallahu a'lamu ala hadha alqadir yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. وجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا املأ قلوبنا إيمانا ويقينا واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا زدنا علما وحكما وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف. وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.